mountain of deliverance, church, that God, you have used it to bless us. Father, we receive it with thanksgiving. We declare it blessed as your people, as your servants shall stand here to minister your word, that favor, grace, and anointing shall flow, and lives of people shall change. We dedicate it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit to be a vessel of honor, that it shall be used of you. We declare that, God, this altar in the name of Jesus is not attached to anything else apart from the name of Jesus. Father, we thank you for this drum. We receive it with thanksgiving. We dedicate it unto you, Jehovah. And we dedicate ourselves that, Lord God, this thing shall be used of your glory. We bless you and we worship you. In Jesus' name of Nazareth. Amen. Pigia isma kwa kwa mzuri. Unaweza keti. Asanteni sana wale walio leta. Tunaweza warudisha hiyo. Tuweke maji ndani. Tutakuwa tunatumia. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8. Kwa Kiswahili atatusaidia kusoma. Karibuni sana katika kanisa la Bwana. Hata wageni wetu walio katikati, karibuni sana. Tutawapea nafasi wakati wa wageni. Nani amepata hiyo Acts? Yes, good. Amen. In English, nasema kwamba, but you shall receive power, which means ability, efficiency, and might, when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witness in Jerusalem, and all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Amen. Neno la Mungu linatueleza leo ya kwamba na tutapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha tujilia za kukua mashahidi kuanzia Yerusalemu nyumbani, Judea na Samaria. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukikumbuka ikitaja Samaria, tumejifunza kuhusu Samaritan woman. Na huyo alipopokea nguvu za Roho Mtakatifu ndio zilibadilisha hali yake na akawa shahidi. Jina la Bwana litukuzwe. You cannot be a witness of the things of Christ unless the Holy Spirit has taken over your life. You cannot receive power unless the Holy Spirit has taken over your life. Roho Mtakatifu akikushukia hukubadilisha. Anakurenew, anakurenovate, anakutransform, alafu anakuweka into ability ya kukua na Mungu. Hizo courage zote tumepata without the Holy Spirit, you will not be courageous, you will not do anything. Jina la Bwana litukuzwe. Leo hii nataka tusimame kwa miguu zetu. Kwa sababu ya huyu mtuma tumeitwa kwa mamlaka, tumeungwa, tumeitwa huduma ya kupeana kile tulicho nacho kwa wale watakuwa waaminifu watakaopea wengine. Pia tumepewa huduma hii kwa ajili ya ujilisti na mambo tofauti. I want us to pray this particular morning ya kwamba God will send us his spirit, that today I want us to make a declaration that by the Holy Spirit we are receiving the power to be a witness to the world. Jina la Bwana tukuzwe. Biblia inaposema ya kwamba sisi ni mashahidi wa ulimwengu, inamaanisha the former me, I'm not the former me, I am a new person. Ya kwamba vile watu walinijua, nikikutana na Roho Mtakatifu kama nilikuwa jambazi, I become to be a preacher like Saul. Nikikutana na Roho Mtakatifu kama mimi nilikuwa mwoga, ninakuwa jasiri. Nikikutana na Roho Mtakatifu kama mimi nilikuwa siwezi kuongea kama Peter ama kusema chochote kama mjinga, I become wise in Christ. That's why the Bible inasema ya kwamba hata wale ambao vile vilivyokuwa vipumbavu ameviinua na kuvifanya uvipa hekima zaidi ya hekima ya ulimwengu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nataka tusimame, be encouraged to pray and be strengthened to pray. I want us to make this declaration today in the name of Jesus Christ. Simama kwa miguu zako, because you need to be a changed person and Mungu ataweza kukusaidia. In the name of Jesus Christ. Inua mikono yako mbele za Mungu katika jina la Yesu. Tafadhali simama. Na kama umechoka, nitakuomba leo utakaa tu nje, hauna shida. Amen. Hiyo leo mtanisamehe, but that is what I'm saying. Unless you are sick, tukuombe upone. I want you to repeat this prayer before after me. Sema, dear Lord Jesus, dear Lord Jesus, as I stand on this altar, as I stand on this altar,
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I raise up my hands before you. In Jesus' name, today 18th of April 2021, I receive the power by the Holy Spirit to be your witness. Beginning for myself, where I stay, in my family, and in all the world. Holy Spirit of God, I welcome you into my life. In the name of Jesus, give me power to be your witness. Give me power to be your witness. In the name of Jesus. The Lord, from today, with my life, with my life, in the name of Jesus, I receive power to testify of your greatness. In the mighty name of Jesus, every clothing of the enemy, of the devil, close over my life to blind me in sin, in the name of Jesus, be teared away from my life. Every veil covering my life, be teared away from my life. In the name of Jesus, I receive power from this hour to be your witness, to be a your witness of your miracle, signs, and wonders. That wherever I go, from this moment, I shall be your witness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Jesus' name. Father, I command your Spirit now to come upon each and every individual. Father, by your Spirit, we call upon your power to ascend, to come upon us in a mighty way. That in the name of Jesus Christ, those whom the world has seen to be useless, let them, Lord, become useful as your tools in your hands today. Kwa jina la Yesu tunatamka nguvu za Roho Mtakatifu na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kanisa hili siku ya leo. Ya kwamba kila mamlaka yanayosimamia changamoto na kutupinga, Bwana, hayatafanikiwa juu yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Second prayer, I want us to pray. Kaa chini. I want us to pray against the spirit of murdering our vision. Ukisoma katika Exodus chapter 2. Exodus chapter 1 verse 16. Umefika hapo Jojo? Can read it. Kwa Kiingereza anasema when you act as midwives to the Hebrews, to the Hebrew women, sit them on their birth stool. If it is a son, you shall kill him. But if it is a daughter, you shall live. If it is a daughter, she shall live. Amen. We need to understand katika haya maono. Leo sikupeleki resresi. Utakana kuelewa katika haya maono, kuna wale watu wanaitwa midwives. Jambo la pili, utakana uelewa katika maono, kuna mbegu. Na unaposikia ya kwamba wauwe wanaume, sio wanaume wanauliwa, ni mbegu inauliwa. Halo? Kwa sababu hao wanaume wakiuliwa mbegu hiyo itakuwa imepotea. Na wanasema ya kwamba wawaachilie wanawake wao wakiwa watoto wasichana wamezaliwa ndio wapate kuishi. Kwa hivyo katika neno hili kuna wale tunaita demonic midwives.
ambao wamekuwa positions at the time maono yako, maono yetu yanataka kuzaliwa ili wayanyonge. Kwa jina la Yesu, tuna command every spirit of murdering our visions, murdering our destinies, murdering our success by the fire of God to die now in the name of Jesus. Kila roho ya mauaji ambayo inaandama maono haya, ambayo inaandama maono ya maisha yetu, ambayo inaandama destiny zetu na destiny ya watoto wetu na ukubwa wa maono haya, kwa jina la Yesu Kristo aliye Nazareti na kwa moto wa Roho Mtakatifu tunaachilia juu ya hiyo roho sasa, na kwa jina la Yesu ikakufe sasa, ikachomeke katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Roho ya mada ikiingia mahali usababisha malumbano, na ikishasababisha malumbano, kila mtu anaanza kupoteza network, kila mtu anaanza kukua kivyake. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka ukatae every spirit ambaye imeinuliwa kwa ajili ya mada ya maono haya. Nataka uambie moto wa Bwana ukakonsume every demonic midwives katika huduma na katika maisha yako, ambaye anaandama kuua kila maono, kuua kila mbegu, kila neema ambayo Mungu ameweka juu yako, ya kwamba zikamate moto na zikachomeke katika jina la Yesu. Na uambie Bwana akakomboe maono haya kutoka katika wanawake hao. One day nilienda hospitali na bibi ya jirani, na niliitwa ya kwamba anakufa huyo mwanamke. Nilipoingia kwa bedroom yake, tulibidi tuingie, nilikuwa na mke wangu. Nilipoingia kwa bedroom yake, tukapata yeye anakufa, tukambeba tukapeleka hospitali. When we reached in the hospital, we met a particular nurse. Ungemwangalia sura yake inafanana mtu amefanya maovu siku mingi, kwa sababu imekauka na kenyewe ni kadogo. Sisi watu wadogo ni wabaya, sura peke yake ingekudefinia. So nilipoangalia huyu nurse na nikamwangalia, the first thing aliniambia ya kwamba huyu ni mwanamke, hata kama mimi sijaenda shule ya udaktari amekuja, alafu anasema mwekeeni quinine. Na nielewa mimi nasema? Eh? Amwekea quinine. Unajua, I don't know what happened with me. Nilimwambia stop. How can you be able to description ya kutibu mtu na hujamtibu? Kama uko tired, enda nyumbani. I don't know where I got the strength kumwambia hivi. Nikamwambia unless mpima uweze kumtibu. Walipompima anapata na pneumonia, na walikuwa wamekuja, na ukimwangalia sura yake ndio imekudefine na kitu alikuwa anataka kufanya, maybe he was on a mission that day na hapo amekumbulish, so he wanted something. Jina la Bwana litukuzwe. But by the mercy of God and the courage of God, nilikata. Na sasa ikabidi nifuatilie huyo mwanamke wenyewe mpaka siku yake ya kuzaa, ya kupaka, hata siku ya kutoa hospitali. Mimi mwenyewe nilienda kutoa kwa sababu anaka alikuwa ameenda Mandela. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu nilisikia ile sauti ya huyo mama ilinitisha, na ikaona mtoto wenyewe atakufa. Hallelujah. We have to protect this vision. We have to do everyone. Each one in this vision is important. Jina la Bwana tukuzwe. Nataka urise against the spirit of murder. The spirit of murder can come through the words of men. The spirit of murder can come against through negative confession or negative utterances against the ministry na maisha yako. Jina la Bwana tukuzwe. So I want us to pray against that spirit. Call upon the fire of God to destroy that spirit of murder that want to murder this vision, that want to murder a vision in this church. Because wewe uko hapa ndio mbeba maono haya katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Mungu na kuongoza kwa hiyo ombi, alafu ombe sema, dear Lord Jesus, I receive the power to destroy the spirit of murder in this church, in this vision, in my life. You spirit of murder, murdering our vision, in the name of Jesus, be consumed by fire. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Father God, in the name of Jesus, as I stand on this altar today, naweka maono haya mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo nasimama kwa nguvu, nasimama kwa uwezo, nasimama kwa mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuita wewe Mungu ambaye ni moto ulao, katika jina la Yesu naita huo moto. Kila roho wa mauti, kila satanic midwives wamekuwa position my father katika ulimwengu wa kiroho, baba, kuua maono haya katika jina la Yesu. Walioinuka na uovu katika jina la Yesu Kristo, asubuhi mchana wa leo, in the
katika jina la Yesu mchana wa leo, kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa moto mtakatifu, katika jina la Yesu chomeke, tunawaua. Omba. I wish you could understand this. Father, in the name of Jesus, let them be consumed by fire. Those who are waiting, wakasababisha ni about maono. Hizo nguvu za kipepo, all those demonic midwives, catch fire and die. Catch fire and die. Kwa nguvu za uganga ushirikina. Uchao. Kwa jina la Yesu. Assigned to give us this vision. Assigned to give the vision of God in my life. In the name of Jesus. In your hiding place. Tunawaondoa katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukawateketeze. I want you to repeat this prayer. Nataka ukiri ombi juu yako na familia yako. Takoba kila demonic midwives ambao wameweka huwa kila kitu unafanya, let them by the consuming fire of God, let them be consumed, let them be removed from your life, from your jobless, from your families, in the name of Jesus. Amba Mungu ya kwamba kwa moto wako ulao waondolewe kwa jina la Yesu. Na kama wako wakati huu wanafanya vitu vyao, kama huko hapa popote walipo, sema ya kwamba Bwana ninatuma moto ya kwamba waanze kuchomeka, waanze kutatizika, waanze kuona shida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe Mungu utendaye miujiza, wakati huu nimesimama hapa mfano Baba, katika jina la Yesu, every demonic midwives, Baba, wameinuliwa, Baba, kwa ajili ya kuwa kila kitu kinachozaliwa, Baba, ya kusababu, wamejipanga wakati wa kuzaliwa kwangu, wakati wa kuzalisha maono, wakati wa kuzalisha baraka, wakati wa kuzalisha future katika watoto wangu, wameinuka, wamekuwa aside, Baba, kwa moto wako ulao, katika jina la Yesu ninatuma, Baba, juu ya madhabahu zao, Baba, juu ya shrine zao, Baba, juu ya kusanyiko la, ya kwamba kwa moto wako Jehova, follow Jesus, ya kwamba kwa moto wako ulao, Baba, ninaachilia, ya kwamba wewe Mungu ambaye umesema katika Zaburi, my father, 97 mstari wa
We repass them. In the name of Jesus, we repass every weapon. Jacob, no weapon fortune against this church shall prosper. Deliver us from their power. Deliver us from their anointing. What you make? What you know? You shall also decide and decree a thing, and it shall be established for you. Sema amen. You shall decide. Ukisha hamua. And then utangaze. Inasema ya kwamba itakufanyikania. Amen. Na inasema hivi ya kwamba, and the light of God's favor shall shine upon your ways. May the light of God's favor shine upon all your ways in Jesus' name. Mwanga wa kibali cha Bwana ukaangaze juu yako katika jina la Yesu. Nataka tutangaze siku ya leo. Unajua, this is a specific day for us to visit us. Ni siku ambayo Bwana anatutembelea. And only those who believe shall see the masses of God zikitembea juu ya maisha yao. Not all that come to church wanabarikiwa, but those who have come with an intention for God to meet them. Amen. And that's why Yesu hata wakitibua maji, yule alikuwa tayari alipona. Yule Mungu aliona kibali juu yake. Mungu aone kibali na wewe. Amen. Jina la Bwana tukuzwe. Biblia inasema ya kwamba ukiamua lolote na utangaze, itakuwa. Nataka tutangaze katika huduma hii neema ya kupanuka na kuongezeka. Nataka tutangaze katika huduma hii neema ya heshima na kibali. Ya kwamba with the surrounding ambayo tuko ndani, God will give us the grace of favor and honor. Amen. Na mtu wa kwanza kuheshimika ni wewe. Sema ni mimi. Jina la Bwana tukuzwe. Mtu wa kwanza kuheshimika, kanisa hili kiheshimika, ni wewe umeheshimika. Na wewe ukiheshimika, ni wewe umepeleka habari za kuheshimika kule nje. Uwezi kukaa tu kinyangalika kingine, wewe mdomo haina break, wewe na majirani huko na hapo, alafu unasema na tunashuhudia wema wa Bwana. Wema wa Bwana, Bwana yako ama Bwana Yesu? Jina la Bwana litukuzwe. I want us to rise up on our feet. And I want you to declare this church the way God has told you. The grace. We have decided and we are decreeing the grace of increase, the grace of multiplication, the grace of honor and favor. Those are the things that I've said. Ukisha tangaza kwa huduma hii, jitangazie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Because imesema chochote utakacho tangaza kitakutendekea. Hakitatendekea jirani yako. What you want, when you declare yourself, it shall happen upon your life. Inua sauti yako mbele za Mungu, simama kwa miguu yako. What do you have? Kuna vitu vimekuwa ndani yako. Kuna uoga huko ndani yako. Kuna kitu kimekwama ndani ya maisha yako. You want good health. You want prosperity. You want marriage. You want job. You want to be favored. You want to be honored. You want rest from sorrow.
This is the hour, this is the grace of declaration here. As you declare, then may God answer you. Unataka kukombolewa, unataka kutoka katika huzuni, unataka kutoka katika maombolezo, unataka kutoka katika kulia. The hour to declare what you are is this. Because if you declare it upon yourself in Jesus' name. So tangaza ya kwamba Bwana anatupa neema ya kuongezeka na kupanuka. Anatupa neema ya heshima na kibali na watu wa sherehe. Kwa sababu penye tuko hapa ni sherehe. Jina la Bwana litukuzwe. Inua mkono wako mbele za Bwana in the name of Jesus. Sema dear Lord Jesus, I receive the grace. I receive the anointing to declare. And whatever I declare today, by the anointing of the Holy Spirit, I receive it in Jesus' name. I receive it in Jesus' name. Begin to declare in the name of Jesus. Father God, I bless you. I stand on this altar today. Nasimama juu ya madhabahu haya. Baba, neno lako limesema katika jina la Yesu ya kwamba Mungu mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu umesema ya kwamba lolote litakalo amua na lolote litakalo tangaza, Baba, litalifanyikania. Katika madhabahu haya nikiwa kuhani, nikiwa mchungaji ambao umeinua kujua madhabahu haya katika hii mashirika, katika Bwana Kakamega County, kwa jina la Yesu ninatangaza ya kwamba neema ya kuongezeka, Baba, katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Natangaza neema ya increase and multiplication. I decree, I proclaim the grace of increase and the grace, Lord my Father, of multiplication katika jina la Yesu. Natamka Bwana juu ya madhabahu haya ya kwamba kuongezeka katika neema ya maombi, neema ya kufunga na kuomba, neema ya kutenda kazi yako katika jina la Yesu. Ninatamka mchana wa leo, Baba, juu ya madhabahu haya ya kwamba Bwana wa majeshi, Baba, na watu wote wa Shirehe na watu wote wa Kakamega, ninatamka neema ya kibali, ninatamka neema ya heshima, ninatamka neema ya kukubalika katika maono haya. Jehova, ninaweka kila mmoja mikononi mwako ya kwamba Bwana wa majeshi, ninatamka Bwana wa majeshi afya katika miili zetu. Natamka mfano wa mali, the end of sorrow, the end of weeping, the end of struggle katika maisha yetu, the end of pain katika jina la Yesu. Tunatamka, tamka, tamka kila kitu nataka. Ninatamka ukoo wa Bwana katika huduma yangu. Ninatamka ya kwamba I will not die prematurely. Ninatamka ya kwamba, Baba, ya kwamba sitazuiliwa. Ninatamka magharibi, mashariki, kusini na magharibi ya kwamba Bwana ninaenda kwa neno lako katika jina la Yesu. Ya kwamba Bwana natamka tunapanuka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini. Ya kwamba Bwana tunatamka ya kwamba Bwana katika watoto wetu, ya kwamba they shall not lack peace, they shall not lack good life, they shall not struggle in life katika jina la Yesu. Tunatamka Bwana ya kwamba wasio na kazi wanapata, wanaomboleza tunatamka Bwana comfort, wanaolia tunatamka kwa jina la Yesu, Baba, kufutwa kwa machozi yao katika jina la Yesu, wanaomboleza tunatamka kupona kwao katika jina la Yesu. Father God, we thank you, we declare and decree, may God my Father favor, God my Father honor, in the name of Jesus, and our portion in this land, in Jesus' name, amen. Naweza keti. Amen. Amen. May God grant you your request. Amen. May your prayers be answered. Amen. And let every spirit or forces or powers of darkness that wants to hinder your breakthrough and your success, or to hinder your prayers, may they die by fire in the name of Jesus. Amen. You are blessed of the Lord. Amen. You are the blessed of the Lord. Amen. Amen. I want us to deal with every Goliath in our lives. Ninapoongea kuhusu Goliath, ukipata nafasi soma sana kwa Samueli wa kwanza 17, unaweza isoma kama yote. But tutasoma tu mstari kama wa kwanza, tusome wa 11, alafu tusome wa kwanza na mstari wa kwanza, tusome wa 8, alafu tusome wa 11. Then eleza kitu na tuombe. Umepata? 1 Samuel 17:1, alafu 8, alafu 11.
17, chapter 17. So hizo vitu ambazo tumetaja kuhusu Goliath. Unaona ya kwanza ni wale wamekusanyika wakati wa vita kukupigana na wewe. Which means katika maisha ya mwanadamu iko magoliati ambao huwa wanasimama kama unataka kwenda kwa vita au kufanya kukuzunguka kupigana na wewe. Verse 8 inasema ya kwamba katikati ya wa Goliath akatoka nje akashout na anawaambia hiyo ni kama mtu kufanya nini? Hiyo ni kama the spirit of degenerating. Yaani ile spirit ya kukudispise, inakushusha, spirit ya kukudharau, ya kukusababisha uonekane duni, ya kukudunisha. So wao wanasema kwamba chagueni mmoja wenu katikati yetu akuja apigane na sisi. Alafu baadaye anasema katikati ya watumishi wenu, jina la Bwana tukuzwe. Lakini yeye anajiona sio mtumishi. Basi leo inasema ya kwamba jeshi la Saulo na wote waliokuwa na yeye waliposikia sauti walifadhaika na kuogopa. Hii roho ya Goliath ninayoongea ndani yake itakayoelewa ni ya kwamba ni ile roho ikiingia katika maisha yako itakutatiza, itakuhangaisha, itakufedhesha. Jina la Bwana tukuzwe. Jambo la kwanza la hii roho utapata is the fear of unknown. Unaogopa kitu ambacho hujui. You are always in fear. You are always worried. You are always yani you lack answers to every condition or situation you are facing as of now. If fear of unknown inaposhuka ndani ya maisha ya mwanadamu, unapata ya kwamba anakosa amani. Anakosa mahali pa kutumainia, anakosa nguvu na anakosa tumaini. Jambo la pili na hii roho, unapata ya kwamba, unataka tuombe ya kwamba hiyo roho itatuachilia fear of unknown. Unapata ya kwamba iko katika maisha watu ambao ulisaidia. Unapata matusi kutoka kwa watu ambao umesaidia na watu umesimama nao wakati wa shida. Hiyo ni roho ya Goliath because itakushusha. Jina la Bwana tukuzwe. Na ndio unaona ya kwamba katika Goliath hawa wakiwa katika hiyo kitabu unapata ya kwamba they were waliogopa kwa siku 40 kwa siku 40. Walikuwa under fear kwa siku 40. Na sasa unapata ya kwamba sometimes Goliath akikuja ndani yako ni ile kitu ambayo imekushinda. Na ukipata ya kwamba hakuna kitu kama kawaida kama mwanadamu, hakuna kitu ambayo inaudhi kama wale ambaye umesimama nao ukawasaidia ukapata matusi kutoka kwao. That thing is so painful. Amen. Wale umesimama nao ukaanguka nao, ukaomba na hata David mwenyewe akasema ya kwamba wale niliowasaidia, wale niliovaa magunia wakiwa kwa shida na nikaombea wamenikuwa. There's a time ambao wale ambao umesaidia, wale ambao umekuwa nao, wale ambao umetembea nao wanageuka. Hello. And that is why utapata tulifundishana ya kwamba don't do things to people, do things to God. God will never turn against you. Amen. Mungu hatawahi kukugeuka, lakini mwanadamu anakuwa kama politician. Akisikia huko ni huko na anaruka. Jambo la tatu na hii roho ni ile magonjwa yanayokutisha. Goliath mwingine ni yale magonjwa ambayo hayasikii sauti. Hayasikii sauti ya madawa, hayasikii sauti ya pesa zako, hayasikii sauti
ya mumbia yanakutetemesha, yanakupa wasiwasi. Kama saa hii Goliathi ambayo tunapakabiliana naye kama taifa la Kenya na ulimwengu ni corona, si ni kweli? It's a spirit that has terrified the world from 2020 up to now. Amen. Na hata hivi chote wanafanya ni just by the tuone itakuwaje, but bado inatetemeka. Na ukijua hii kitu inatetemesha watu ama inatutetemesha sisi, utapata kila mtu ako na uoga fulani. Jina la Bwana tukuzwe. Amen. Halo. Jina la Bwana tukuzwe. Angalia jirani yako, akiwa anaweza lala kwa ibada ya maombi na ya chakula halali. Pain in life as a result of background. Uchungu katika maisha kutokana na misingi. Huyo ni Goliathi pia. Kwa sababu unapoangalia kwenu umezaliwa, unapata background yenu, vitu vyote havikuenda sawa. Familia yako haikutembea vizuri, ukiangalia misingi zenu, unajua iko hapa maisha yetu mengine, when you want to produce, umeona mtu akienda kwao lakini akapeleka watu wa kwao kwa mjomba, akapeleka watu kwao kwa shangazi, hataki kwenda kwao. Jifunie kwenu ndio ubadilishe. Jina la Bwana litukuzwe. Penda kwenu utabadilisha. Lakini ukiendelea kwenda kwa jirani, siku ile atakutuma kwenu utataka kwenda. Pain ya background ya ndoa yako, ya watoto wako, zingine ni za ulevi, zingine za umaskini, wengine kuzaliwa kwa uchawi, kwa uganga, wengine kuzaliwa kwa polygamy. Sasa hizo zote zimekuwa Goliathi na zimekuwa ofu katika maisha yetu. When they name about our death, our background, unapata tunaibika. Wakitamka, wakikukumbusha mambo yako ya kale, unaibika. Hizo leo zote kwa jina la Yesu zinavunjika. Sema amen. Kuna zile shida zinaitwa stubborn problems that keep on recurring. Zile shida ambazo ni sumbufu kila wakati zinarudia. Unasema leo mimi nimeamua kama agri ya kwamba nakataa kukopa. Mnielewa? Iko kila mtu anafikiria anasemanga hivyo leo this agenda za nini zangu za mwaka huu ya kwamba sitakopa. Hello. And then unaendelea kwa sababu unataka kutoka kwa madeni ambayo uko ndani. Unapata message kama hapa juzi walinitumia message ya watu wa KCB wa kina mama. Wakaniambia kwamba your limit has reached this much. Unajua kikutumia, these are business people by the way. Wanaona kumbe naweza kukopa hii. Lakini kukopa tu immediate relief. Wanaanza kukukumbusha siku yako ya kulipa deni ni hii. Siku yako ya kulipa deni ni hii. Jina la Bwana litukuzwe. Na wewe umejaribu kuavoid nini? Madeni. Jina la Bwana litukuzwe. So unapata ya kwamba umesema nataka kuweka bidii ni settle madeni yangu, but because it's a background problem. Unapata kitu imekusukuma umekopa, saa hii hata uko nafululiza. Amen. Uko nafululiza, si ni kweli? Alafu tena kwa sababu ya kukua na background ya madeni, umeunda mfano, sasa uko na line mbili. Na hapo wengine wame extend iko tatu, wanakuambia usitume kwa line hii, tuma kwa you cannot run away from yourself. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja wenye tuko kwa kanisa. Si tuko wale wa line mbili? So kuna baadhi ya zile stubborn problems. Tatu, mwingine tano. Na mwingine akishakuwa na hiyo laini anafunja, anatupa. Anasahau details zake ziko hivi. Ujinga itatuua. Lipa deni, utakuwa salama. Ebuni ongee kuhusu kitu ya deni. As long as unaishi kwa Kenya, and as long as unataka kuapply kitu, iko siku unataka kuapply title deed, iko siku unataka kuapply kinaitwa clearance certificate ya KRA over something, na ndio unajua uzito yenye uko nayo. So wewe kama ni kijana na uko kwa hii system ambayo naeleza, na wewe ndio wa kubadilisha laini, iko siku utapata kazi, lakini kwa sababu ya deni ya mshwari, ya ukoa, ya fuliza,
utapoteza kazi. So kama uko na deni yoyote, settle it now. This is a free advice today. And if you do it, you remember me. And even if you don't do it, you remember these words. Ndiyo hiyo. Labda aenda abadilishe kitambulisho. Kama abadilisha kuwe mgani. Which is impossible. Are you seeing what I'm talking about? Yeah. Ukiwa tuna deni ya kitu enda fanyaje? Ataka ita kuchukua muda fanyaje? Lipa. You know you are running from that problem, but you are not running away from yourself. So kuna stubborn problems ambazo medili nazo. Unapata wengine, shida ya njaa imekuwa ni sehemu yetu. That's a stubborn problem. Ya kwamba hata upate chakula na mnangani, bado shida ya njaa itakuacha. Kuna zile shida ambazo ni za kuonewa, stubborn problems, issues haziishi. You solve problems now and then. Katika watoto wetu, oh, huyu amefanya hivi, huyu ukiletewa ripoti ya Joshua asubuhi, unaletewa ya Kanye saa 7, unaletewa ya Michelle saa 8, alafu unaletewa ya Josiah jioni, alafu unaletewa ya Miyasani usiku. So you spend the day, una solve issues. Hello? Stubborn problems ambazo haziondoki katika maisha yako. Kwa jina la Yesu siku ya leo unapokea neema kuzimaliza in Jesus name. Kuna ile roho ya Goliathi ambayo inakudunisha. Inaanza wewe mwenyewe kujidharau, inasababisha hata nyumba yako kujidharau. Unajua ile roho ya Goliathi ikikuingia, hata bwana yako au bibi yako umuone kuwa kitu. Kwa sababu gani? Utamdharau, maana unaogopa kila kitu ambacho anafanya ama anatekeleza. Hii roho itakusababisha ujione duni, mpaka uwezo ulio ndani yako hauwezi kutambua. Na ruoga ikishaingia juu yako, you cannot do anything. Jina la Bwana tukuzwe. Utaogopa kila kitu. Nataka mchana wa leo katika jina la Yesu, tunataka tukatae kila uoga, tukatae kila shida ambazo zimedumu katika maisha yetu. Ukiwa na shida yoyote ambayo imedumu ya magonjwa ya dhiki, shida zingine ni za majirani, za mipaka ambazo zinarioka. Ukisolve hii, unasolve hii ingine. Ukisolve hii, ingine unasolve. Iko wakati mwingine tulienda na Bishop Matanga. Mtu alikuwa na shida ya mpaka, na hiyo shida hiyo mtu alikuwa na hiyo shida ya mpaka kwa sababu ya hasira ndugu yake amekata miti yake, hasira akakasirika na akapasuka akakufa. Tulienda kuzika. Na huko walikuwa wamemweka kwa kaburi na bwana tayari yani walimzika kabla ya wakati. Bwana Ubiru kuna yeye ananuka kwa kaburi huko ndio aende tu afunike. Siwezi kumtaja jina, unaweza kuwa mtu wa relative wapi. Lakini sehemu huko za Kabarasi huko. This man kwa sababu ya shida ya mpaka ya shamba lake. Na alikuwa anapishana na ndugu zake. Iko wakati alikasirika kwa sababu alionekana kama mti kadogo. Akakasirika na akapasua, yani pressure ikapanda ikapasua mishipa. Yani alikufa akiwa fresh. Sio kama ametuni kukufa. Ukienda kumtoa kwa moja ile ukipeleka nyumbani alikuwa na uzi damu kila mahali because ya kwamba amekufa kabla wakati damu inatoka sababu ukishakufa ufa hivi inatoka kila mahali yani I don't want to go but I'm going. I want us to deal with every Goliath in our lives. Goliath yupi, shida ipi hiyo ambayo inakutatiza ambayo haijakwisha? Inuka kwa miguu yako. I want us to pray in the name of our Lord Jesus Christ. Ndakuwa nimebaki na ombi moja na Mungu atakuwa amekubariki. Jina la Bwana tukuzwe. I want you to deal with that spirit. Ambia Mungu, wewe ni shida gani inakukumba? Ni uoga gani uko ndani yako? Ni magonjwa gani haya yanayokutisha siku ya leo in the name of Jesus? Nataka we invite God because Daudi akikabiliana na Goliath alimwambiaje? Na ni, wewe unanikujia kwa fimo na kadhalika, na akamwambia na kukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana tukuze. Hebu rudia kama mimi, na kukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. So nataka uface huyo Goliath wako ambaye amekutisha. Mwambie siku ya leo kwa Bwana wa majeshi. Wewe Goliath ambaye umeteza, inaweza kuwa ni fear of unknown. Inaweza kukua ni matukano kwa watu uliokuwa umesaidia. Inaweza kuwa ni magonjwa ya kutisha.
inaweza kuwa ni uchungu ambao unapitia katika maisha kwa sababu ya misingi, inaweza kuwa ni shida ambazo hazipati matibabu, stubborn problems ambazo zinakaa kila mahali, inaweza kuwa ni roho ya kudunisha. Nataka siku ya leo kwa jina la Bwana wa majeshi umwambie Bwana, leo nakataa na kuharibu hizo shida ndani yangu na kuzimaliza, ya kwamba hazitanidhuru wala hazitaniua katika jina la Yesu Kristo. Nakupea dakika tano kwa ajili ya hilo ombi, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, mchana wa leo nimesimama mbele zako katika jina la Yesu. Hawa Bwana ni wale ulioita kwa majina, kwa jina lako. Hawa ni wale ambao umeokoa, hawa ambao ni wale ambao umeinua katika jina la Yesu tangia mianzo ya dunia. Baba nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninainua Bwana sauti yetu mikononi mwako, ya kwamba Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu nachukua Bwana mamlaka kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila Goliathi wa Anon, pia of Anon katika maisha yangu, katika jina la Yesu ninamwangamiza siku ya leo. Baba Goliathi, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa matukano, kwa wale watu wote niliowasaidia wakaligeuka wakasema vibaya, kwa jina la Bwana wa majeshi na wanyamazisha siku ya leo. Ninakanusha hayo matukano, ninakanusha hiyo uchungu, ninakanusha hayo matatizo katika jina la Yesu juu yetu, ya kwamba Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu mchana wa leo, I come to you Jehovah Father, in the mighty name of our Lord Jesus. Every Goliath, oh God, every fear of unknown, I destroy in the name of Jesus. Kila matukano yoyote, wale ambao tumeomba pamoja nao, wale ambao tumekula pamoja nao, wakainuka kututukana, katika jina la Yesu, kila Goliath wa matukano, ninamwangamiza siku ya leo. Kila Goliath wa mawasengenyo, kila Goliath wa mawazo maovu, kila Goliath wa wivu na chuki, waliotuinukia kwa maneno ya uongo, waliotuinukia kwa maneno ya matusi, waliotuinukia kwa maneno ya propaganda, tunawaangamiza katika jina la Yesu. Tunaangamiza huyo Goliath wa matusi, tunaangamiza huyo Goliath Bwana wa wivu katika jina la Yesu, kwa jina la Bwana wa majeshi, ya kwamba Bwana, kila propaganda, matamko uovu ulioinuliwa katika jina la Yesu juu yetu, in the name of Jesus, kwa jina la Bwana wa majeshi ninatangaza vita na kila Goliathi, kwa jina la Bwana wa majeshi ninatangaza vita kila Goliathi katika jina la Yesu, katika ndoa zetu, walioinuka katika ndoa, walioinuka katika maisha, walioinuka katika jamii, vita kila wakati, shida zisizoeleweka, Baba wa mbinguni, ulevi wa kila aina, magonjwa yasiyotibika, Baba, maisha ya mateni, maisha ya uzuri, ya kwamba Bwana ambaye tumepambana akaishe na aishi siku ya leo, kwa jina la Bwana wa majeshi ninamaliza katika jina la Yesu. Kila shida za kuamka kila wakati katika jina la Yesu, kila matatizo ya kuamka kila wakati katika jina la Yesu, kila neema Baba ya shida ya Jehova inayotokana na misingi, iwe ni umaskini, iwe ni magonjwa ya kurithi, iwe ni laana za ukoo, iwe Bwana wa majeshi katika jina la Yesu, nguvu za giza Bwana zote tunazivunja katika jina la Yesu. Ya kwamba Bwana mchana wa leo tunasimama kinyume, every terrifying sickness tuna cancel kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana wa majeshi tunaamrisha kila magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha tunayangamiza kwa jina la Yesu. Baba tunaangamiza kwa jina la Bwana wa majeshi kila uchungu katika maisha yetu Baba unaotokana na misingi katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaamrisha kila stubbornness, kila shida inayosumbua katika jina la Yesu mchana wa leo, we destroy it in the name of Jesus. Baba wa mbinguni mchana wa leo, in the mighty name of Jesus, every spirit of degeneration, hapo ya kutudunisha, ya kutuzusha, katika jina la Yesu tunanyamazisha katika jina la Yesu. Let my father by in the name of the Lord, kwa jina la Bwana wa majeshi, Baba jia huduma, jia familia hii, yeyote anayopitia dhiki, aliye katika vita vya mipaka, aliye katika vita vya mashamba, aliye katika vita Baba vya boma, ambao ni nchi Jehova, siku ya leo kwa jina la Yesu, roho za kuchukiwa, roho za kuonewa, roho za kugandamizwa, kwa jina la Bwana wa majeshi tunaziangamiza katika maono haya, katika huduma hii, katika maisha yetu zilizoinuka kinyume na kila mmoja, na maono haya tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo. Let them die in the name of Jesus. Baba Elia hapa, yeyote akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza uhuru na uweza katika jina la Yesu, in Jesus name. Atupate brother Samia mume kwa ajili ya hilo, kuja ground.
Wacha tuani na tuombe. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako mara nyingine tena Mungu wa ajabu. Baba umesema kwamba wewe ni Bwana wa vita, Mungu wa ajabu akichapa leo. Baba tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba tunainuka kinyume Bwana, tunainuka kinyume Mungu wa ajabu akichana wa leo. Baba na kila Goliathi wote ambao amekuwa ameinua kinyume cha maisha yetu, kila Goliathi wote wa madeni ambao ameinua kinyume chetu Mungu wa ajabu. Baba umekabiliana na Mungu wa ajabu. Baba umekata vichwa vyao mchana wa leo. Baba kila Goliathi wote Mungu wa ajabu wa kuogopa Baba Anoni Mungu wa ajabu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba umekabiliana nao katika jina la Yesu Kristo. Baba kila Goliathi wote wa shida ambazo haziishi, Baba kuroni kwa problems Mungu wa ajabu. Baba nataka nikushukuru asubuhi leo kwa sababu mchana wa leo ni kwa sababu umekabiliana nao katika jina la Yesu Kristo Mungu wa ajabu. Baba umesema Mungu wa ajabu asubuhi ya leo na kwamba wewe ni Bwana mwenye vita, wewe ni Bwana mwenye nguvu Mungu wa ajabu. Baba na ukasema katika Isaya Bwana power bila uso tu Bwana mchana wa leo katika jina la nikushukuru kwa sababu umetupigania. Hata nikushukuru kwa sababu umekuwa upande wetu. Baba ukaambia taifa lako Mungu ajabu, na kwamba simame wima Mungu ajabu, na uone ukovu ambao unaenda kuwatendea siku ya leo. Baba mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo inasimama katika haya madhabahu mchana wa leo. Baba nikisimama wema katika maombi, ukisimama wima katika Mungu ajabu imani, ukiona Baba ukovu wako ambao umetendea siku ya leo. Baba nataka nikushukuru kwa ajili ya ukovu wako, kwa ajili ya ukombozi ambao umetendea siku ya leo, na kwamba umekombana Baba na Goliathi wetu. Goliathi ambaye alikuwa analeta Baba aibu kwa maisha yetu, Goliathi ambaye alikuwa analeta Mungu ajabu kwa maisha yetu. Baba mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umemalizana nao, tunakushukuru kwa sababu Bwana umepigana vita yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba asante kwa kututangulia, asante kwa kutumalizia hizo vita, asante Bwana kwa kutuhifadhi Mungu ajabu. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Zaketi, nataka tuombe ombi la mwisho. Nataka ombi ya mwisho inasema kwamba breaking every curse sent to destroy our destiny. Tunataka tuvunje kila laana ambayo imetumwa kuharibu destiny zetu. Tumedeal na part A ambazo zimekuwa kubwa. Na unapata ya kwamba hizi laana haziwezi kutumwa. Laana ni tamko, baraka ni tamko. Jina la Bwana tukuzwe. Mtu akikupatia kitu hili kwa mkono, hii ni gift. But watu wengi tumepoteza mtazamo kwa sababu tukakonfuse vipawa na baraka. Mbaba yako akikupatia shamba, hiyo ni urithi ama ni kipawa amekupatia. But lile neno atakalo sukumuza juu yako ndio la maana. Akitamka laana, hiyo hata akikupatia nini bado itakudhuru. Na laana ziko na masikio. Na ikitamka laana ikufuate, huwa inakufuata. Jina la Bwana tukuzwe. So don't joke around with the words watu wanasema kwako. Huwa nafundisha watu ama upenda kuambia watu, mtu akitamka jambo lolote la kinyume na wewe wakati huo, kanusha immediately, because hiyo neema inakuanga wakati huo. Amen. Mtu akitamka jambo lolote la kinyume, kanusha immediately. Mtu akitamka jambo lolote la baraka saa hiyo, pokea immediately. Amen. Usiende kwa nyumba useme napokea ile walisema kwa kanisa. Ama uende kwa nyumba uanze kusema nakanusha ile kitu ile mtu alisema. Immediately anatamka and it is negative. Umwambie kwa jina la Yesu hiyo yote nafanyaje? Nakanusha, nakataa. Umenielewa? Hiyo si portion yangu. But mara mingi sisi utamkiwa vitu. Alafu tunanyamaza. Yaani kuna mnyenyekevu mwingine ya ujinga ambayo huwa inatusumbua. Wewe ni mjinga. Sawa tu. Ujiona watu kama mimi nimekutamkia wewe ni mjinga, alafu wewe unasema sawa. Yaani na confirm hiyo alafu. Sambi ni msi mjinga. Let me give you a testimony kidogo ndio nieleze hii kitu. One day kwa inji yetu ya ule kapsotiki hiyo inji yetu, kuna mtu aliniamkia, nilikuwa napanda sukuma, mtu akaniamkia waoko. Akanitukana. Akanivulia manguo. Na huyo mtu alikuwa wa kike. Akanivulia manguo na akatamka maneno yafuatayo. Kwa hii boma wewe ulijifanya utasoma.
na nilikuwa nimefukuzwa school fees. Kwa hii boma ni wewe ukifanya utasoma. Sasa hii usome tuone. Alikuwa huyo mwanamke alikuwa ni waumu. Mambo mengine kumsema kuongea kuhusu yeye sitaki kusema sana. Maana ingine itaweza kutupata na wengine hapa na hatia. Kwa sababu ya vile tuko ndani yetu. Nikisema ndani yetu naongea kuhusu mavazi. Nikatoka kwa shamba. Nikateremka kwetu nyumbani. Mama yangu alikuwa amesense kuna mtu amenitukana. But the best thing with me, kwa sababu siku nimependa kelele kwa boma, ananiuliza adre nini mbaya. Nikamwambia hakuna kitu kibaya. Nimetoka tu kwa shamba na nikatoka kwa boma nikaanza kuenda mahali kwa naenda. On the way nikielekea, sijui huyo mwanamke aliniona. Akakata hivi mbele yangu. Akakujia njia nyingine mimi nimetokea kwa mtoni huko napanda ili niende nitembee mbali. Kutoka kwa boma, unajua boma imekuwa moto. Ambao nilikuwa nimekuwa kwa sababu nikikaa pengine atatoka penye anaishi kule akuja nitafute. Nikienda hivi nikakutana na yeye kwa njia. Tena akaanza kunishambulia kwa njia huyo mwanamke. Kunishambulia kwa njia I don't know but God is good. Always kama Mungu amekupangia kitu my brother hata ikuwe namna gani haitakomeshwa sema amen. Amen. Nikasimama nikamwangalia that time sikuwa nimeokoka sikuwa nimejua mambo ya Bible. Nikasimama nikamwangalia kwa uso na nikamwambia sikiza wewe mama. Na sikujua hii mstari na kuanguka kwa Biblia. Psalms 118 verse 17. Hiyo sikuwa nimewahi kusoma lakini Roho Mtakatifu alipasha isome. Nikamwambia mama sikiliza vizuri. Ya kwamba mimi sitakufa. Amen. Sitakufa hata sitakufa na kama Mungu alipanga nitasoma nitamaliza na kila alipanga nitakuwa kitatimia kwa jina la Yesu sema amen. Nilipomtamkia hivyo I'm telling you vile alitamka sikujua nakanusha maneno yake sikuwa najua nakabiliana na laana wakati huo but vile nimeokoka na nikaanza kukua kwa wokovu ndio nikagundua kile kilikuwa kinafanyika jina la Bwana tukuzwe. Baada ya kutamka na baada ya kutangaza yale maneno I want to assure you, nilienda shuleni na nikamaliza kwa jina la Yesu sema amen. Nikatoka huko, nikakuja tauni hii kwa neema ya Mungu na nimefika mahali nimefika. Na hata wale ambao walikuwa wa hiyo area na wale walikuwa na yeye, pia ni baadhi ambao wamebenefit kwa wokovu ambao nimepatikana nao kwa sababu nilimwambia, sitakufa mpaka nikue kile kitu Mungu alipanga. Kama singa kabiliana nao kwa wakati huo kwa uwezo wa usaidizi wa Mungu, maybe maneno yake ingetimia. Amen? Laana. Laana ni maneno. Maneno hayakufi. Pengine uyauwe. Kwa hivyo, vitu mingi ambayo tunasafa today, utapata somebody spoke, utapata mchawi aliongea, utapata mganga aliongea, na hiyo maneno yanakufuata kutoka katika familia. Nataka katika hiyo hali kuna kitu anaita uchawi. Uchawi unapata ya kwamba watu wamekuendea kwa uchawi ili kuharibu maisha yako, kuharibu destiny yako, kuharibu maisha ya watoto wako. Witchcraft iko katika eneo mbalimbali. Kuna roho ya uchawi ambayo ina implement mambo ya uchawi. Kuna nguvu za uchawi ambazo zinaambatana na roho ya uchawi kukumaliza. Kuna huyo mtu anaitwa mchawi ambaye anatekeleza maneno hayo na kuna ile roho ya uchawi ambayo inabeba laana ya uchawi katika maisha ya mtu. Jina la Bwana tukuzwe. Mika 5:12 inasema hivi ya kwamba I will destroy witchcraft from your hand and there shall be no successors in your land. Nitaharibu uganga uchawi usiwe mikononi mwako na kutakuwa na watu wa kutapana katika maisha yako sema amen. Uchawi unapoingia unatumia nguvu za giza kukuangamiza kukulaani. Na kila uchawi mtu anapofanya uchawi juu yako lazima awe ametoa dhabihu au sadaka ya kusababisha wewe uweze kupatikana katika uchawi ili wakaweze kufunga destiny yako.
Na ninaposema hivi, nitataka uombe kinyume na uchawi wa nyumba ya baba yako. Uovu uliotendeka hapo ya kwamba hautakamatana na wewe, jina la Bwana litukuzwe. Iko watu katika kanisa ambao bado wanaenda kwa uchawi kwa jina la divination. Wanaenda kwa kusali wakati kama huu. Wanachanganya Mungu. Na kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Tunataka kutangaza ya kwamba hiyo roho ya kusali ambayo inakamata kanisa na kukamata Wakristo ikauke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na wale watakaoenda kule na tangaza kwa jina la Yesu, yote watakaotabiriwa, yote watakayotangaziwa na minaso inayowanasa isilete majibu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuna yale maneno yametamkwa kama yale nimekupa mfano. Uttered words from our enemies. Watu utamka maneno. Na maneno yana nguvu. Farao aliambia kwa watoto wa Israeli, muende mniabudu lakini msiende mbali sana. Hawakwenda mpaka saa ile walikuwa delivered. Siku hizi kuna Wakristo wamegraduate katika uchawi. They can speak anything. They can utter anything. Siku hizi kuna kitu wanaita witchcraft prayers. Niliwapea hapa ushuhuda na nitarudia. Iko siku usiku ingine walipangia mke wangu ya kwamba watatuma mvua ya hailstorm and thunder imupige kwa sababu amerekebisha mtu kwa makosa alikuwa amefanya. Na wale waliotangaza walikuwa watu wa madhabahu. Wakamwambia kwamba they will send fire, hailstorm and thunder. Nikapata report. Nikapika huko sauti nikamwambia, when are you sending it? Amen. Nikaenda kutafuta askofu wa hiyo kanisa, siwezi itaje. Nikamuuliza ya kwamba wewe ndio umeruhusu watu wao wanatuma hailstorm na thunder kwa watu. Na unajua watu wako ndio wamesema. Na sisi tumengoja hiyo hailstorm na thunder. Amen. Amen. Na tukakomesha hizo vitu. Tukikutana tunaangalia nanga hivi mtu anapiga kona. You have power in you. Jina la Bwana tukuzwe. Hiyo vitu haikufanyika nje ya kanisa, ilifanyika kwa wale wanaoamini. Na huku utapata watu wananena maneno yasiyofaa juu ya maisha yako, wanatangaza. Na kitu ambacho inasababisha watangaze, kitu ya kwanza unapata kuna wivu ndani ya moyo wa mtu. Kuna ile kitu inaitwa envy. Amen. Wewe unaweza kuona kama kwa mfano tuseme praise and worship bila wako hivi smart. Jina la Bwana tukuzwe. Mtu mwenye wivu na mtu na hii kitu inakujanga sana, na ule mtu mwenye wivu na ameshindwa kupata kitu, then he begin to speak bad about them. Wanavalia nani kila siku? Ni kutoa uniform mpya, uniform mpya, uniform mpya. Eh, you get what I'm talking about? The issue is not about the uniform, kwa sababu hata ukimpatia uniform avae atachukua. Hata kata, lakini saa hii kosi iko kwa mwili ya mtu mwingine, izani ishu. Jina la Bwana tukuzwe. Kwa hivyo watu wananena maneno ya kukulaani, ya kukuharibia kazi, ya kukuharibia maisha katika maisha. Hii ndoa ya huyu haiwezi enda mbali. Bila mimi naonanga bwana yake haiwezekani. Hata wang'ang'ane namna gani. Jina la Bwana tukuzwe. Watu wanasema ya kwamba mimi bila sana sana watu kwa magoma zetu hapo. Ya kwamba mimi bila mimi boma hawezi kwenda. Hata huyu hawezi enda mahali. Kama ana uwezo afanye kitu fulani. I want us to rise up in our lives. Ya kwamba maneno yote ya laana iliyotamkika juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu ikatufunga. Juu ya maisha yetu yakatufunga mchana wa leo, Bwana akakancel. Hiyo ndio prayer yetu ya mwisho kwa jina la Yesu kwa wakati. Ya kwamba Bwana akakancel. We want to destroy the spirit of witchcraft, roho ya uganga na uchawi ambayo inatuandama. Katika jina la Yesu ifanyaje? Ivunjike. Nataka tuseme matamko ambayo umetamka juu ya watoto wetu. Wakienda shuleni wengine wamesema these people children are very stubborn, these children are very bad, these children will not go far. Eh, unapata walimu wengine wako na hiyo roho, si walimu wa hii kanisa. Ya kwamba wanatamkia watoto wetu failure, wewe hutaenda mahali, wewe hutafanikiwa, wewe na hii mjinga yako, wewe na upumbavu wako. We want to refuse them. We want to break every spirit of curses, of witchcraft over our lives and our family. Tukatai uchawi yaliyofanikiwa juu yetu. Matamko yaliyotamka juu yetu tuyakaso kwa jina la Yesu, na katika mipango yao yote ikapate kushindwa. Inua sauti yako mbele za Bwana tunapomalizia katika ile ombi katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu,
Tuasimama mbele zako mchana wa leo. Tuakubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umesema hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa baba nyumba njia nyumba ya Yakobo. Tumesimama katika madhabahu haya mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunatamka baba juu ya roho ya uchawi ambao Bwana umeinuka kwa jina la Yesu. Baba hiyo roho ya uchawi iliyoinuka baba kutuma laana yetu laana juu yetu. Waganga wachawi walioinuka kutulaani, walioinuka kututangia mabaya, walioinuka Bwana kutufunga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uliyesema katika neno lako ya kwamba utaharibu uchawi usiwe juu yetu. Tunasimama kwa neno lako Jehova ya kwamba kwa jina la Yesu tunakualika. Wewe Mungu unayetangua njia za wadanganyifu, wewe unayetangua uovu na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila laana za uchawi zilizotangazwa juu ya fedha zetu, zilizotangazwa juu ya mapato yetu, zilizotangazwa juu ya jamii zetu. Tunavunja mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba kila mchawi na uchawi ulioelekezwa juu yetu, uchawi wa nyumba za baba yetu, uchawi wa ukoo, uchawi Bwana wa angani, uchawi wa ardhini, baba uchawi wa majini ambao umetekelezwa juu yetu, umetekelezwa juu ya watoto wetu, umetekelezwa juu ya kazi zetu, kufunga mapato yetu, kufunga deni zetu, baba kufunga maisha yetu, kufunga ufanisi wetu, kufunga maendeleo yetu katika jina la Yesu. Mchana na usiku wa kipanga tunavunja katika jina la Yesu. Baba imefunga ndoa za watoto wetu, imefunga maisha yao, imefunga kazi zao kwa jina la Yesu. Tunavunja mchana wa leo katika jina la Yesu. We want to pray in the mighty name of our Lord Jesus. We scatter every word that has spoken against a Jehovah. Baba kwa moto wako ulao, we scatter every negative word. Baba zote zimetamkwa za laana, zote za kutufungwa, zote za kutuweka gerezani. Kila matamko yaliyotamkika juu yetu ya kinyume tunayakanusha katika jina la Yesu. We scatter them. Katika huduma hii we scatter them. Baba juu ya watoto wetu, baba juu ya maono haya, baba juu yetu kwa jina la Yesu. Kila uchawi na misukumo ya uchawi na wachawi wenyewe tunawaangamiza kwa jina la Yesu, na roho za uchawi na laana za uchawi. Baba juu ya maisha yetu na kanisa tunavunja mchana wa leo. Baba juu ya biashara zetu, baba juu ya destiny zetu katika jina la Yesu. Kutuma machungo, kutuma uchungu, kutuma mahangaiko, kutuma mateso, kutuma uovu, my father, as we stand on this altar today in the name of Jesus Christ, we destroy every spirit of witchcraft, we destroy every spirit of divination in the mighty name of our Lord Jesus. Kila roho ya uchawi tunakuvunja katika jina la Yesu. Uchawi wa nyumba za baba zetu, uchawi wa ukaka, ushirikina katika jina la Yesu, yote imesukumwa. Mipango yao Bwana tunatambua, kwa sababu wewe ni Mungu unayetambua Jehova iliyoelekezwa juu ya kanisa. Kila maombi yaliyoomba kinyume baba, kila matamko yaliyotamkwa kinyume tunakanusha kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana imefunga waume zetu katika ulevi, imefunga maisha yetu watoto wetu katika ujinga, ya kwamba lolote linalofanya liende mbele, wakachukua pesa zetu, wakachukua fedha zetu, wakachukua mavazi, wakatoa kafara, wakaweka katika madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila uchawi katika mashamba, waliokota miguu, waliokota vitabu, waliokota maisha yetu, wale tuliosaidia fedha zetu tukawasaidia wakapeleka kwa uganga, kwa jina la Yesu mchana wa leo tunakomboa vyote vilivyo vyetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi wa angani unaotufuata kutuharibu, tunavunja laana za uchawi, laana za uganga, ushirikina wote in the name of Jesus. We declare decree, hakuna uganga wala uchawi utafanikiwa juu ya maisha yetu, baba, juu ya jamii zetu, baba, juu ya jamii zetu katika jina la Yesu. Every curse is the Lord by father and abrace every witchcraft that arrested, every witchcraft of sorcery that has arrested our destiny, that arrested our future, arrested Lord my father our vision, arrested my king of glory, my father our star in the name of Jesus. Tunajiamrisha kuachilia katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mchana wa leo tunatuma moto wako baba, kila madawa yaliyopandwa kwa mashamba yetu katika jina la Yesu tunaabudu ya kwamba kwa moto, kwa ardhi kwake yakachimbuliwe kwa jina la Yesu, kuharibika uchawi wote mahala pa kazi katika maofisi, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Vunjike mchana wa leo, tangaza ukombozi, ulinzi na wema wa Bwana in the name of Jesus Christ. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani.
leo. Tunalibariki jina lako kwa sababu ni jina pekee ambalo tumepewa katika ulimwengu mzima kuliabudu na kulisujudu. Na kutukuza Mungu wa utukufu ni kwa ajili ya mchana huu ambao tunakuja kinyume na kila uganga, kila uchawi, kila laana iliyotamkwa katika manyumba zetu, kupitia katika nyumba ya baba yetu, kupitia katika nyumba ya mama zetu, kupitia katika ukoo Mungu wa utukufu mchana wa leo tunakuja kinyume na kila uganga na uchawi, kila laana tuking'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Mungu wa utukufu, tunasimama mikononi mwako, tukikataa kila uganga uliofanywa hata katika kazi ya mikono yetu, uliofanywa katika masomo ya watoto wetu. Ikafika mahali mfalme hata watoto wetu wakakana viburi, watoto wetu wakaingia katika njia isiyo kupendeza. Huo uganga na uchawi mchana wa leo tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu, umetupa mamlaka na uweza wa kung'oa na kuharibu kila nguvu zote za shetani. Ndiposa mfalme, mchana wa leo tunakuja mikononi mwako, tukikataa kila hali yote ya uganga iliyofanywa hata katika mandoa zetu, ikasababisha Mungu wa utukufu tukaishi katika kukosana, ikasababisha tukaishi kutoka kutokuwa na amani, ikasababisha tukaishi katika umasikini. Kila uganga na uchawi uliofanywa kutoka katika nyumba ya baba zetu, wachawi wakatuma baba uchawi wao ukasambaratisha na ndoa zetu, mchana wa leo tunakataa, mchana wa leo tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu, ninakuja kinyume na kila nguvu zetu za uchawi, ninakuja kinyume na nguvu zetu za uganga ambao zimeenda ambia katika mahali petu pa kazi, ikasababisha mfalme tukakosa amani mahali petu pa kazi, ikasababisha mfalme tukasema vibaya mahali petu pa kazi, vitina vikatuandama mahali petu pa kazi. Hiyo ni uganga na uchawi ambao umesukumwa na watu waovu ambao wako na nia mbaya juu ya maisha yetu. Mchana wa leo, Mungu wa utukufu, tunakuja kinyume na nguvu zao, tunakuja kinyume na mawazo yao, tunakuja kinyume na maneno yao katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushindwa. Tunang'oa na kuharibu kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uganga ambazo zimeenda mbele baba, zikaweza kukosa tukasababisha tukaweza kukosana na majirani, ni kwa sababu ya mipaka ikaleta huzuni mfalme, hata watu wakauawa kwa sababu ya mipaka, ikawa ni nguvu za uganga na uchawi katika jina la Yesu. Siku ya leo tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu, mchana wa leo, siku hii baba yangu ambayo umekusudia tukaiche mikononi mwako, tukakataa nguvu zote za uganga na uchawi. Baba, tunakuja mikononi mwako tukikataa kila nguvu zote za uchawi zikatuletea umasikini, zikatuletea mfalme fedheha, zikatuletea hata na magonjwa. Waganga wakasukuma magonjwa yao kutoka kuzimu, wachawi wakasukuma magonjwa yao kutoka kuzimu, maroho zikashuka hata ndani ya watoto wetu zikawasambaratisha, zikasambaratisha jamii zetu. Mchana wa leo tunakataa, tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo tukaweze kushinda. Tunamwomba mfalme, kila malango yaliyosimama yaliyokuja na giza zao, yakakuja na magonjwa yasiyoeleweka, yakakuja na vitu visivyoeleweka katika jamii zetu, zikasambaratisha mfalme watoto wetu, zikasambaratisha waume zetu, zikasambaratisha wamama wetu katika jina la Yesu. Siku ya leo tunachukua mamlaka uliotupa mfalme katika jina la Yesu Kristo, tuking'oa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa utukufu, mchana wa leo tunaitisha urejesho wako ndani ya jamii zetu, tunaitisha mfalme nguvu zako ndani ya jamii zetu, tunaitisha amani yako ndani ya jamii zetu, tunaitisha mfalme watoto wetu wakarejee katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, tuinue, tukumbuke mara tena, ukatembee pamoja nasi, ukasimame pamoja nasi, ukatuelekeze mfalme katika makusudio yako. Asante Mungu wa utukufu, kwa maana utatutenda mema. Asante mfalme, kwa maana tumeliitia jina lako, jina lilo nguvu na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Asante Bwana, kwa maana unaenda kutenda mema, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana nimeweza kuomba. Amen.